Rais wa Venezuela bwana Nicolas Maduro amezilaani vurugu zilizosababisha vifo vya watu kutokea baada ya upigaji kura kumalizika na ushindi kutangazwa ambao umeamua juu ya hatua yake ya kuandika katiba mpya ya nchi hiyo. Hata hivyo, tume ya uchaguzi ya Venezuela imetangaza kuwa watu zaidi ya milioni 8 wameshiriki katika kupiga kura ya kuunga mkono hatua ya chama cha socialisti cha Rais Maduro ambaye ana mpango wa kuendelea kubaki madarakani, hatua ambayo inapingwa vikali na wapinzani. Katika kipindi cha upigaji kura yalishuhudiwa maandamano ya kupinga zoezi hilo ambapo mapigano yaliendeshwa kati ya waandamanaji na maafisa wa polisi na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 9. Upande wake, Rais Maduro alipokuwa akizungumza na mamia wafuasi wake, amesema kuwa 41.5% ya kura zilizopigwa na kumpa ushindi ni mapinduzi makubwa katika historia ya utawala wake, huku akijihakikishia uwezekano wa kuendelea kukaa madarakani. Son los resultados de las elecciones de la Asamblea Nacional Constituyente de Venezuela. ¿Qué carajo nos importa a nosotros lo que diga Trump? Nos importa lo que dice el pueblo. Rais Maduro kuunda bunge maalum la kuandika katiba mpya inalenga kubadilisha katiba iliyopo ambayo iliandikwa mwaka 1999 kipindi ambacho mshauri wake Rais Hugo Chavez alikuwa madarakani. Hatua hiyo inapingwa vikali na wapinzani wengi, hali inayosababisha maandamano mengi kwa muda mrefu yaliyoambatana na kupinga utawala wa rais huyo. Madai ya wapinzani wa Maduro yanaelezwa kuwa ni pamoja na mfumuko wa bei uliopo nchini humo, upungufu wa chakula na uhaba wa huduma nyingine muhimu za kijamii. Ripoti kadhaa zinaonyesha kuwa idadi ya raia wa Venezuela wanaokimbia machafuko hayo kuelekea nchini Colombia inazidi kuongezeka kila siku. Raia hao walianza kuhama makazi yao kuanzia siku ya upigaji kura ambayo iliambatana na mapigano makali kati ya waandamanaji na maafisa wa polisi waliokuwa wakiyazuia maandamano hayo. Katika siku za hivi karibuni, taifa la Marekani liliwawekea vikwazo maafisa 13 wa ngazi za juu nchini Venezuela, huku shinikizo likiwa kubwa zaidi kwa Rais Maduro juu ya mpango wake wa kuandaa jopo jipya la kuandika katiba mpya. Vikwazo hivyo vilitajwa na rais huyo kuwa havina msingi, huku upinzani ukiwa umeanza mpango wa mgomo wa siku 2 nchi nzima wenye lengo la kumuondoa rais huyo madarakani. Hosea Revocatus, Maandamano TV, Elimu Kwanza.